Leo katika Fahamuka tunajifunza kuhusu dashboard. The main function ya dashboard is to show comprehensive review of data from different places of a car. Dashboard therefore helps in monitoring the performance of the vehicle, like measuring speed, fuel consumption, temperature, or detecting any complication occurring in the vehicle. Katika maisha ya Mkristo, dashboard yaweza kuwa role models or people you are accountable to, ili ukienda chini ama ukiteleza kutoka kwa njia, wataweza kukurudisha kwa njia. Na pia, wanaoweza kukusaidia usianguke kwa dhambi, especially dhambi ya usherati. Hata uwe na mali na pesa, upako na kipawa kikubwa ama cheo kikubwa, yafaa uwe na wale stopper ambao ni watu wanaoweza kukufanya ukikosa ama kiburi kikikupanda uweze kushuka chini. Fahamuka uchangamke.